Ilinjo njo karumase khabari nti jola tso wakati. Mingu ni mweze neama za Mungu, zenrongonda Mungu ya zisuifu ya zandoka, ya meonano yonde ya nzabara kabahi duniani, baki Mungu wa renikai zozonda haru erdaras. Subhanallah. Rukimida kumye zivuku. Nizuma, la khaira fi kathiri minna juwahum, illa man amara bisadaka, au ma'rufin, au islahim bayna nnas. Hauka, si utanga njiga, ritowa salaka. Risaida mwadi, rifahiza ulum mwadi, risaida msihiri, riwaha madrasa, rifanya jau, leumone madrasa riwaha maore, wakufanya mahafali ya mtume, mwone dunia ila pia, tina ushida ni mtine na basha mwone Facebook, kutu mtine yani, wumtana, mwone watoto wala pia wakausoma ze hadithi za mtume, mwone madrasa ila, watoto wala pia wajaze madrasa ila wakausoma, wakausifu mtume na ufungo mwone, haizu sutanga nyasufanya sadaka. Asusaidi ya mala kuinji madrasa mala pita tinawa. Hai, ya vili, au maarufi. Asurudiru tanganya, wukungarifanya ungara mrishonjemu. Rekanti vanu mnyezi mguwa mbajau, mtumeha mbajau. Hai, nizo, islahi mbaina na, ainainijina amarobe maarufu. Hai, yuzo, erdara sanga sina yote. Hukasi wona, nabani nusiku, rekanti relezeza mguna mtume. Ganyinaze hazi zahami, nyu ziranti. Ganyinaze ruku, nyu ziranti. Ganyo kipe, nyu ranti. Ilimuishi lezi laza mguna mtume. Nizo, amarobe maarufu. Hai, eyararu, au islahi mbaina nasi. Au wanru wa wanana, wati yesulu. Alhamdulillah, erdara sasa utaze sulu. Ritanga gaze suluhu suziti, subhanallah. Mwishia wanashi wala wakaumana tijinda hubini maore, wafurana tijijina je, tifumbu wabani, mwishia nsu angabi. Mwishia warungu wakubasiri, tosamayo ya manichi, alhamdulillah. Mwishia, lizo wizo, si uzamba ya maniritia. Hezo kapati mrujabu, kabufu utinje depa itu ya, tinjeje, na yinungara mzori kwa harumazen rungonda, au islahu mbaina nasi. Au mahruf, au sadak. Izo nizo mungu hamari mwakura, izo nizo ranzori yanshi. Nizo, ilirife nizo. Subhanallah. Izo, mwono kawala waka umanada, mwono, titia ze hamari. Nyu wana wandu wakugeza majimbo wafurana, nyuhishaba, nyuhujaba, nzizifumbua. Mwana mshe fulana, mwana mshe fulana, nzuzitaha, nazise, nyuhishi. Baila nesulu hivumula. Nyuhisha mru fulani na fulani wafonja, nyuhisha mujaba, nutizamba. Rongo fulani za ajiri na jau, nazise. Wala tunajwanda aze. Kini shaba ke uti jokiri ande. Amjuwa kayo riski ndesi. Washa, lazima rika neze nrogonda ruizu. Amresha zenjema swansi pia. Rido, amresha zenjema. Rona nerifanya zenjema za usaidia. Rido tia ze amani tena. Haina umani ujo kuja. Ritahe samaha, ritahe suluhu. Yonde mana ya hidi na inu. Yonde namni kaungetza wawu. Watukufu, waheri, wa imani, wa jamalifu. Njuni sami. Aizo, iyo de namna ika wonge tawao. Ili ritie ye suluhu, ritie ye amani. Izo de namna wakonyido wanani uifumbua nrongo za jiri. Zinji mkozu wanavan. Zila zabarindini ili ritahe ye amani. Ili ritahe ye suluhu, ziritie humala. Honi hatu, rika ye harimwa wandu uwahe. Fundi, risangar njiyawo harimwa ye darasa. Abasa inu, nzula tawakati ya wole sualalimu na mnivelo. Njeni leleze vuhariyavo ye mesaji njoka hibeha. Ulawana ne mwanamsho hatu ye samahi kaundu ya itaha. Alhamdulillah yu samaha njema ya khiri ya baraka. Nizu yeleza ne mesaji tena njoka uvesheya mrumme. Yoi mwaname wa mwananyasu wayu wambwa jamali. Gamjobeka na mesaji leo gamjumbeshea. Ukayo na beka jana ya mwanamshi haishia. Aba mjobeka tena ya he mwaname nga mwanzo ya jaishie. Tena ya ishie. E mesaji njoo ya mbaba naikai. Ye mwanadamu ya amini mnyezi mungu ya amini mtume nga misuiri. Ukanangu tuishia e mesaji njoo ya mbavanu. Nga misuiri ukanangu tuishia e mesaji njoo ya mbavanu. Insha Allah Ta'ala. Omuhimu singaranza waduka khairi, waduka amani, watike umani, watike baya humala honi. Rike karimu wa khairi na baraka. Fundi risanga njiyawo harimwa ila kisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Risarihi midya mnyezi mungu ngartahawo ze rahma za mnyezi mungu. Zende leye ekayiri wakizi umbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baada, mtumi samitena, baada risari swali ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Baada risari swali ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mdureja babititi ban? No. Baada risari swali ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ngarinji yao iliri wone enamna mtume wa ya kamotumtiti ezajiri. Baada ya zalo wala karjao na zikabarizu ze sekre ranzoro wone wa yalomtiti. Shanga mtimizie kiswa ilana yandi sajana vitfe. Ya himbaba mtuanza nieleze pia shamtubira direkti nga mwishilao mahala pia ya himbaba ya kahanza mtume ya duswa liye mtume haku ya kana ye problemu ya kahuilo anafijo ya kaulimlensi huyabili nga mwishilao izajiri pia hata ijei wasu
suili wola kavi ya wone tabiri ya teje wa suliye mfaume ya wone tabiri shele ya tuishe kisangu jureje epizodi ya jana ya wona ye tabiri hata ule ya kaumuye ya wone tabiri yuzo pia zija hawa ikawo hado suali ya mtume haku hajahani kiwa na mapesa ikawo ibidia live hata ule mwenye mapesa hambayo zenongozisa banda ya hende habale mapesa ya lenda honi ya mfaume hambangu juya mnike bambu ya mfaume haja madama haono mtume ye kavi haono mtume wala mruba haono mtume wala hasibabu de mze wala ya kuswali ya mtume haku ya mfaume haja hoda honi mwemze wala ili wajewa nike ya mze wala ufaume na mali wa mwashie majumba ya kiufahari na utukufu wa mnike ladha na raha za duniani wa mpropose ya mfaume haja ni mrumjahe wajewa mnike shia ushahake na izo pia wa mnike shaye mbaba haonu kana ya njie ya hadisi yene mrumshahe imzadze imzadze haja na fikira ija njema kabandubuka wa udharau fikira za wanawashe na yoti njema kabandubuka uto ujua wa dharau manamshe na bala manamshe ujua to wa fikira ija njema wanaume buka wa udharau wanuma namme ujua to wa fikira ija njema ya ujua to wa fikira ijambi manamshe ujua to wa fikira ija njema anamuimu dekano watso hadisi wa ishiliana tartibu mrato wa fikira na to wa fikira yukish kono hatu wakati wa hee, tumambia ni wakati wa makafiri wazi ya mtume atinje maka, ni atowe fikira zenrongo zaka ukiri, wama na mshe mrumshe wa mtume. Haizo, ya ukiri mwa na mshe hatu wa fikira, ijanjema, ishilibanga wanubuko ufikiri nai, wanubuko tufikiru kaba nubese wanawashe, wanuze nungo za hao bese watufikiru kaba nupiha, na mikate na uye, na ulekeza malaho, na ulekeza wana la, wanuma na mshe ba ya ujua fikiri, nro ya ujua haja na idenjema, ya ujua hatu wa fikira njema, na mati wadhara, ujua haja na fikira njema, na mwatini ya jemu, spesialo nasho hatu, ana mwatini ya jemu spesialo wa zatato kama nuhujo waja na fikra njema mbati wa dharau wakanga wanaume kwa koto dharau wanaume kwa koto ni helausi wanuwe ukula wa udailiwa na ashe vanu wao watu ndo wanikamfuna wanikani wanaume kwa koto ni yenga ya disi watu anza nsodo wanikazi haki wawo nsida ili mbabe hunu yani wado watu ndo wanuwewe urende havoka ya hoa na ashe wanu so kwa wanaume kwa kodo ni parame kusha panu usa ujirenda foka ni zahaja utu anza udailowa zate udailowa nashe wanu wanaume kwa utori wanu kweji wanu ujirenda foka wawo subhanallah ayo so kwa wajodo ni samie shile ayo yonde hak yonde verite uka mrujuwa hato wa idenjema ye mzadze woy example ude mzadze woy bofu la ribeze renzatu mga mwendo arimu ila kiso shile nti jodate wa mwanzo ndaba example ude mzadze woy hato wa idenjema haoneswaze mali, haoneswa ufaume, shahaprefera bashe, mali, itijeri babaisa, rihanza dini. Bakartujua mali upoteza, mali ya malimbi, andazila mali ya malimbi, mzadzambano. Narirengemi narialimba biwoyi yetu wa mili sangsa inu, ikawe rihumbu wa sababu, na buraka uswali ya mtume ze baraka, na inu ngejuri nikabaha bahati njema, ribe mnadu ukaumbahazi, rihuze mbeza zindu. Shaze mali za ufaume hizo, na majumba ya ufaume, abumruma hanari trao. Baye duna ini yu baba isa mru. Abanga rujua mba yu kanga sina gardu fanya shaika mru wazi hundru. Yu mru to shanje ide. Yunga buwenji wakama maskini huwa hundra wa wajidi wazi huwa laya. Mzadzi hatu aliyandu wallahi. Yani hakiki nga mru mzadzi nga wanashi mkutu aliyandu. Sefure. Na mumtini ya jemu spesale mzadzi wakaya yungu juu mru. Izo kwele mru wizu mzadzi hamba. Mzadzi hawa no hule. Sefure. Ukakarathi. Baba nabasa ngarwona ukangar swalo mtumaku ngaranzwe di ngarfasha. Yezemali zorezi hundra na ufaume uono utajiri. Mkinishari shanje inu dunia. Angabuwa kama mamaskini. Nobuwa hundra zemali wadiwa zata swala ukwa swali. Ngabuwa hundra zemali hata hoto ishila darasa kwa tina wakati. Yeka utuambi ya kakunja kanseli kwa tina wakati. Nime juko mja kanti duzor deta wadwe shila darasa. Na balaba ya kamaskini hako kanti le rantanu ye shilia. Shabu ya mura zema likatina wakati hadiwa za mnyezi mungu. Subhanallah. Ngono hadiwa za mnyezi mungu. Wawo anada mwanda wawo. Yani wakahari mata wabahawa hundu beza maesha. Wabuwa waburonko wadiwa za wandru. Ngwa dharau wandru na udea wandru. Na wana usijini wandru na wana wandru tihindru. Na balaba wakahari mata burahana si. Wakawuna problem burahana si. Shabu mgu ya wabulia mariziki. Wabulia mbeza magali. Mbeza maduka. Mbeza papie. Meshanga umema. Basi wasawabu ronko wajunu ka hojuma ukabati. Wasijua na ke juma ukabati. Kafumtu juma uvan dunia nivan. Wajini waza. Ayuzo mzadze hiyo ndiho ya panse. Hawono kanono. Aba hayi nungaranza we dinisha. Izemalizo kartu juwe karizi hundu ngaranzo kaje mzadze bakarazi. Ayuzo ya mrumme haelewa ihadisi wale mbaba. Wakanzi wambangu wa swali yao mtume ranzi. Nge warenge decision. Wende wambie mfaume. Ishele mfaume atujohara atafijo.
wende bala wakanti waswalia mtume, waswalia mtume, waswalia mtume, waswalia mtume, wajuha waja baada wasa waswalia mtume, na rikonti nyerenzatu, ya kiswaini jobe zai hise, banga mwondongo zinji za mtume, ranzori zijue, wayalo motomtiti, zilo tri tri zimporta, ranzori zijue, ze sekre za mtume, wayaka motomtiti, haina mwondongo lindua juwe za habari za mtume, hizo, na libezenti mize kiswaini haraka nyerenzatu. Hizo, wala mzeye na wala mbaba, waja wambia wala dobi, waja wambia wala mfaume, ya ukanari shukuria jitadia hao, nomumwe mawa hao, nizenje maza hao, mguna kubariki ya ujazeni kheri, sha, kartuwa nzarekani nyumba ya ufaume, kartuwa nzarekani magardegori, kartuwa nzarekani mali, no. Yembabi inu, raihu unrahasibabu nde salatu nabi, rako salamtume, warineka inu, ngejo utosha, ukazi nuzijihezi baraka za mtume, nari ngejo uritosha, kabati tau. Mfome hashangaya, kamtuta mbano kabati tabu, rishukuria, mguna ubariki, mgu unikeza kheri, shangaribakiyo, nembabi inu, kabati mushkila, mzewola haharaya ufaume hula, nimzadzewola haraya ufaume hula, wabaki, no maskini wahawo hula, warengi ze rali, ziwe zira ruzila, ze tuwamili zila wazihundra, ukai wala ya uneta bire mfaume ya mnika, na wala kathi ze majina matanze sengsa, wazirenge, wandiso fanyamba hazi, Mwenyezi Mungu hawabuli ya mariziki, subhanallah ilazim, wabuli wa mariziki, deze tuwamili zili, wabuli wa mariziki, wawahemba nyumba hao, wabuwa mba biashara, wazaya wana, owana wawo, wajama ulama wa dini, mafundi wa huu wa dini, wandiso somesa wa ummati unu, yembaba uo, hazaya wana, na ene mzadze uo, wanaziwana wao, waroha mafundi wa dini, waroha maulamai, waroha masava, wasomesa ye dunia, wasomesa ye dini, haukambabahe na mzadze hao, watulia, wasubiria, wabakine dini, wakeujumu hanze dini, na wanza mtume, no watirenge dunia, nizu utajiri wa duniani, utiwa baba ise, Mwenyezi Mungu hawanikaze neema, Mwenyezi Mungu hawanikaze baraka, haukana, waonesa, mahaba hawona mtume, waonesa yejitihadi ya hao, ni namna wakaanza mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ayuzo watukufu ya borsa roha ugarima ya kisa hiyo, na mwatini ya jemu speciali wawa ili, rembaba bahe, remzadze bahe, na mwatini ya jemu speciali, yatuwa hiya partaje, ya beze ya partaje bainu darasa ilo treze mporta, haina mwanada mungu lindo ya partaje video ya lewe, ino tena mungu lindo hako, haswa nizi khabari joka uzipari sawa na wasa, ulawana, nizemi uju juza za mtume, woyalum na mwana mtiti, na ribeze ripartaje video haku, ritamaniye mtume, na ribeze ripartaje, ritamaniye kairi wa kizumbe, ritamaniye mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu wa Islamu wa iman, baada mtume hasaha zalo, mbaye wa mtume hasaha jahodahoni, hambilo kana imnama na woyi, Amina haishia mrudi ngoma mbia ya kaze mwana Muhammad. Vahe Abdul Muttalibu hama mbia ukana na miba ngumbaya hae tiwilo la tabirini, tiwono tabiri ya mwandu waka unambia ukana emjuhu waha hoya zalwa mrumkaza Muhammad. Allah, Allah, ye banda ya bobo fundi. Banda yavo ze khabarizi sa zenea, ntuja harimaula ya rahuri, zosa tizamba ni zabu la habi, zosa tizamba nture jainrongo na zamba. Na rekontinye renzatu, mzadza mtume, hahamsa mtume, yunseme niba. Wufu zabari, tulia. Mzadze wa mtume, hahamsa mtume, hamnikale zimru hamsa mwana, yunseme niba. Hazia. Mdaza mtume, kaja hamsa mtume plus ya yunsemen. Hatum hamsa, yunsemen ibas. Banda yunsemen, mtume harengwa. Ni mwana mshe mruaji, wala ya ruahuri, wala ya kamruma. Ufu, izabarini, tulebata mamuju. Izabarini, mdaza mtume atu hamsa mtume atati mizile ziwa, tulebata mamuju. Ibali mtume nguru wa pasi. No, tulia uhenzile fijo. Tulia uhenzile fijo. Kema kide tulia. Mdata mtume hamsa mtume yunseme nibasi. Plus ya yabo, kajom hamsa tenu. Yeduzi ya msemeni, ya rengizoma na ya uhamsa mtume, ya gambo, thuwaibata al-aslamia. Yetina lahi, thuwaibata al-aslamia. Dula ya kamruma, wa abu lahabi, ya rewahuri,
ya liberewa hasibabu ya ukamtume hazalo na uo hazalo ne mwana wa Abdillahi na Abdillahi wa mwananya wa Abu Lahabi. Wende ya renge plasa basa uhamso mtume sallallahu alayhi wa sallam. Baada yao, Abdul Muttalib mbaye wa mtume. Ya mwezi mfukari wa ya haja. Ni seti ya mjuru. Aweze seti juru yuso za mwando ya muhamsa mtata mtume. Abu Talib Abdul Muttalib hapi hawalima, hati njizwe mbuzi, nizenga fijo, haliso wanruwa maka wansipia, hawa prezante ya mjuhu wa hahe, ukangamina mjuhu toi na zaliwaye, wambwa Muhammad. Wakatoa mruwa maka pia waniso juwale zina la Muhammad. Haina mruwa maka, ilo zina la nyumeni. Abdul Muttalib wa zaliwa mwana mkaza Muhammad. Iyo ndi ripawa rendere limba hitu. Rilimbuzi na mbe. Wandu pia waparawu mji wa maka. Deja le zilamtum ilisali julwa. Na wakasa rahaka jatimizi de semen. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mempa de semen. Miezi mgunde wende suzi khabarizi. Deja ye maka pia wasawa juwa le zina la mru. Wamba Muhammad. Hawka waparawu pia wapresente mnamo na mtiti wali wareneje. Allah. Na selfie. Banda hesemeninu mzadze wambwa thuwaibata harenga ndiso hamsa mtume. Banda ndiso hamsa mtume hafanya 2 mwa za kamili. Kombia 2 mwa za kamili. Harenge mezi mili jumu hamsa mtume. Ye mzadza mtume ngeya watu juu. Imanatu muhamsa mtu tulia bata mamju. Tulia mratu yontafijuri. Mzadza mtume ngeya watu normal. Sha hamnika thuwaiba adu muhamsa. Tulia uhenzile fijuri. Abdul Muttalib haroha hafanya hapua delegasyo za wambu uendeho mijini ya hule lele tukwamba mijinze miji ya hule wukau humahala ihu uwanru imalezia hawa kajamelanjeha na wajeni ye komportemanda ila njema ila ye malezi ndala wayo ye langi ya shiarabu ndaila uyo njema ya shiarabu keja melanji hana langi zinwachi au kamaka dejanga wajeni wenji walaze nzizila kongwa joona likaba tujuru wakati onradu joona likaba shatujuri tulwa masanamu haina kabila warenge sanamu wakazari mwalikaba ya weze kabila ngizo zinji eni mrungu rongoeshi langi ya hae wala rongoeshi Misiri, wala rongoeshi Siri, wala rongoeshi Jordan, wala rongoeshi Dahubi, wala rongoeshi Ngereza na mjua ze langi, wala rongoeshi Shinwa hizo ze langi ngizo zinji na mbayi wa mtume mkwanzo mtume ya hamsi wa mahala huloye langi njema njema ya shiarabu imjuhu wakake ya juhena langi njema ranzi. Ya Latif. Zilupi ya mgunde wende eso. Allahu Akbar. Zilupi ya ndeyezi ya mgunde wende eso. Zilupi. Ukaye mtume wangu oyi. Nga mwanzu handani ya someshi ya rabundu. Ya somela ngindu. Itijome la njewa na nrungo. Ngoju hamada simathala ni msamwele ukamoroni. Rungurungo hakamrasa melange ne chifaranza na zila mwanzo lotia oui mon frère avota mamjo parce que tiwambia ukana quand j'arrive kono yamade kelila si c'est soit dar melange na chifaranza na jango ju hamadu wananyasi ju sima je viens ko je ma chef yembo ka jutimizi ma paroli matsano batsina ukahata chifaranza alafunda yemtume katwanza hiyo ngwanzo mtume ya juke na shiarabu normal shema faswaha iti melange namba langira hata. Ya juhene langi uyonro, ya isomendro, ya juheni yonro. Na mangalena mnamba ya mtume, zekabari zinupi, oi mgunde wendeso zekabari zinupi. Ezi ya. Timeleza anu kana, msamu elewa zekabari, ya tuelewa haeleoka, ikanga uharuma miji, mathalan, ikanga we fumbuni. Example fumbuni, yoti sawa nekanga we miji minroaji, ilo hule na fumbuni. Ikanga we mitami hule, yoti sawa ne miji minroaji, au kafumbuni, rimelange wanruwe njiwa henba jini bala. Ikanga si mitani huli, rimelaje wanruwe njua mitani huli bada. Wele langi udeo ka diferansi. Ikanga si shezani, rimelaje wanruwe njua hembu wanku bada. Ikanga si mbeni, rimelaje wanruwe njua hea mahame bada. Ikanga si yani, yodi namna. Nga si kwa mbani, rimelaje wanruwe njua nazioni wa hewa shilungwa soma bada ni mrungurungo. Inamna hae, gojoka hini wanrungo na ye aksa ya hao. Abu Samuele onongo ne aksa amahame ngo na aksa ya hao washilingo na aksa ya hao mitsamigulingo na aksa ya hao hizo bahe mtume katsuanza mtume ya renge aksa tazila atambla kabeso ya lao ya landa hu biwoi katsuanza kelile oyalanda hu ngonongo no wanadamu wakati wa jewish
amanda ba sashi kumori wa jewish ishena mna rongo kutsurongo ama shinda hubini wajua kumori wa jewish ibani wala nda huwe kutsurongo ama tijinda hubini alafunda ya mtu meka tuanza iyo mtu marenge aksa ya wanru fulani awa kutsuanza ya juhi marabu piri shiarabu watike mrujo mzarau au mrujo ambaye aksa ya hake ya wanru fulani au fulani woyimde marabu orijini woy ifamia hea shiarabu mbaya he marabu nro wakokwa he warabu yelangi hajuhaniyo nro kajarenga aksa ya wanru Allahu Akbar izo ndizo ze khabari zifanyi wao esheleye msamwelewa nronronro msamwelewa hayuzo bofu endele ya gamwendele shamto tomna example uka izo kwele unrao uka wakomori wenjie kamra sangu melange harima kapitali lasi yelangi yo ushanji wa manga mra sangu rongo njini yo ushanji sefra sepavre anikoto pareza mra sangu rongo hata anruwa politiki wa hatu hata wala wanzoa votiwa, wanzoa siyasa. Ngojo kwa uwenji wakwa jurongwa shingazi, jawa timizi diskuru. Kwa nadu uwenji wakwa jutimizi makalima hata watimizi. Yoto amba mailine zimambali nunsulijua shingazi, jawa halita shifaranti. Tabale mkomori. Tabale mkomori ulo komori wanzoa votiwa. Wala ule mkomori dipite wakamili ya tende ya bafu. Kelu hont. Ye mashinuwa. Watu ojwe langi ya shini wabeshu wangonda hupi. Wa hindi wanuma endu. Watu osomeso wana hawa ye langi ya endu beshu wangonda hupi. Vanu wana walo Faransa. Kamru katujua uhaza walo Faransa. Mzadza hengu mrongozo shi Faransa. Hende likula rongozo shi Faransa. Sabungu jombabi shikomori wa ukazana. Wala waza walo Faransa wa ukazana. Beshu wangonda wana hii shawoka na kurashi. Wallahi lazim. Watoto wazao la Faransa wauka na kurwaji warongoweshi komori memu atola guanai alagweshi mawore memu atola guanabe anakurwaji ailagwe rahana wala wazao la hula komori walo hula walo maministri na madepite na fijo wazao la hula watu isha wajitia wukwa jurongo makalima mfuka watu nakata shi Faransa.